guy, we nauliza, umeona jala sana simama MP, Langata. Jala mmoja? Mimi naona kama atashida yake. Kwa nini? Ujamaa hiyo kampina afanya wewe, achaweza. Kuna tofauti ya comedy na siasa? Tofauti, huyu akifika, akimanage number 6 ni Mungu. Akitabuwa number 6 ya shukuru. Kitaumana. Gai, umona sauti Sol? Sol madu? Wako na tour hiru, wana perform. Tour gani, hiyo kitu wana perform kwa mabana na mawanta spirit za majuu? Kwa mnada tour? Hapana. Wano saizo wanapiga festivals? Una hate. Na hate sauti Sol wako na nini? Na hate wako na nywele? Ay, hapana. Unjangele post zao. Hizi angali ukoto. Hey, babe, umeingia nini TikTok leo? Kwa nini? Moya David amefikisha 2 million followers. Huyo nani? Moya David, ule jamaa maua. Maua aje? Huyo mwenye ana dancing alafu anakuletea ka present huyo. Akawa nini? 2 million. 2 million nini? Followers pale TikTok. 2 million followers bila Yesu ni kazi bure. Guy, babe, unajule mtoto wa nani wa Halima amefanya KCSE? Nani? Moha. Moha ule mabangi, ule mjinga. Awe, apahana. Hey, akawa katuika amepata A. Mpura A? He? Moha mmoja. It's ndio. Lakini A bila discipline hakuna malineza mpeleka. Asasa hizo ni gani? A bila discipline hakuna malineza mpeleka. Eh, na ujue kuoga. Eh, na banki. Ya, yeah, kuna matini za mpeleka hiyo. Kay, babe. Huh? Umona Crazy Kena me by Prado. Crazy Kena? Yeah. Umona wapi? Hey, so angalia online kwa channel yake. Yo sinigalia BSI. Yo ni ya kukompo kwa BSI. Pana ni yake. Yo ni za kahaya minakombia. Ni ya BSI. BSI wanapadana gari na 3K. Sini Prado. Hiyo tamini nilitumia last week. Ni KDA. KDA. Ya KDA nimetumia. Hapana. Sinakwambia hiyo ni ya kahaya BSI. Na hizi vitu mko mnauliza mwambie. Muulizi ubaeni wa muulizi. Uliza ukiambua uliza haulizi. Sasa unakuja unaambia mtu kitu wa kula. Uliza haulizi. Babe, umesikia kitu ambacho kile amesema? Yes, sikia. Siniweshe kwa phone? Yes, jasikia. Usinioneshe. Yes, jasikia. Kibe, Adrio. Yes, jasikia. Ya kibe, yes. Kibe, jasikia. Uja ona. Usinigile kwa vitu. Zina mawipu. Usinigile kwa makosa. Sinjui, kwa vita sinjui. Usinigize. Yes, jasikia. Hey. Iyo, apana. Iyo ya huyo. Yes, jasikia.